sing your praises. Asubuhi ya leo unatuamsha tena wenye nguvu na afya, na asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa katika nyumba hii na wale wanaotusikia mahali kwa njia ya radio au YouTube, mahali popote duniani kwenye runinga zao na kwenye television. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi hii ya leo. Ninawaombea ambao wana mateso na magonjwa na masumbufu katika miili yao. Namuombea mgonjwa huyu ambaye amelala kwenye hichi kitanda kwa muda mrefu, e Bwana. Wengine ni wagonjwa, ni wazee na wana magonjwa ya kizee. Naachilia damu ya Yesu Kristo juu ya dawa hizi ambazo anazitumia. Naachilia na la Yesu likapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Nasimama kinyume na maroho ya mauti kwa jina la Yesu. Ganzi ya kila namna ndani ya huu mwili, toeka kwa jina la Yesu. Toka ganzi kuanzia utosini mpaka waya wa miguu. Toka maumivu ya mifupa. Toeka kila aina mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea madaktari wanaowahudumia na wale watu wanaowahudumia wagonjwa majumbani. Wape roho ya rehema na huruma, na mikono yao, e Bwana, ikajae uzima na nguvu. Baba, ninaomba kwa ajili ya wote wenye shida na dhiki na adha. Angalia hawa ambao wana madeni na wana shida katika biashara zao, na hawana uwezo wa kufanya marejesho katika mabenki ambayo wamekopa. Na asubuhi ya leo, e Mungu wa rehema, wanaenda tena kwenye biashara zao. Ninawaombea. Ninasimama kinyume na roho la kisirani na balaa na mkosi wa kila namna. Kila aina ya roho ya kisirani iliyoshikilia mauzo, iliyoshikilia mtiririko wa fedha na mzunguko wa fedha katika biashara hii, achia roho la ukame na jangwa na ukaufu. Toka roho la hasara, toka madeni na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea watoto wako, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Acha asubuhi ya leo ukapate kutuhudumia, na nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana. Wewe ni Mungu unaishi, unamiliki, unatawala. Pokea heshima na utukufu na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe peke yako. Jina lako libarikiwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, baada ya Morning Glory, the School of Healing, mahali ambako Mungu anapenda kuponya maisha yetu kwa namna kipekee na ya tofauti. Ninawakaribisha hata wale wanaotusikia kwa njia ya radio, wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube katika simu na television zao. Mungu wa rehema apate kusema na mioyo yetu tena asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Kabla kuleta ujumbe wa neno la Bwana, acha nitangaze ya kwamba tuna matoleo na mtiririko wa matoleo ya DVD katika mtiririko wa mafundisho na semina yetu. Na tafadhali nitakuomba pale nje kwenye baraza
unaweza ukapata nakala ya mtiririko wa mafundisho yetu, na mpaka jana walikuwa wametoa namba 6 na namba 7. Tafadhali na kuomba sana, masomo haya ni ya muhimu na unaweza ukaweka kwenye library yako. Ni shilingi 5,000 ambazo pia ni sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu kanisani. Lakini pia nitumie fursa hii kutangaza juu ya semina ya kina mama ambayo itafanyika kule Golden Jubilee Towers PSPF ghorofa namba 5, na imeandaliwa na mshiriki mwenzetu wa ibada ya asubuhi na jioni. Lakini pia kiingilio ni shilingi 10,000. Tafadhali sana, itafanyika tarehe 8 Septemba 2018. Kwa hiyo ni siku moja tu, tangu asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, na mimi ni miongoni mwa wanenaji katika wanenaji watakaosema katika hilo kongamano la wanawake. Kongamano kubwa la wanawake wa Tanzania na wale wanaotoka nje ya Tanzania pia. Natakuwa na wanenaji kutoka Zimbabwe pamoja na kutoka Marekani. Tafadhali naomba uone umuhimu wa kushiriki. Kila mwanamke ninamkaribisha aweze kushiriki katika kongamano hilo. Najua ni muhimu sana kuhudhuria katika trainings mbalimbali. Tiketi ni shilingi 10,000, zitakuwa pale kwenye mlango wa kanisa. Asubuhi ya leo tena ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika na kutusikia katika nyumba ya Bwana. Na nitumie fursa hii kwa neema ya Mungu kuwakaribisha tena ninyi nyote katika ujumbe wa neno la Bwana. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 mstari wa 22 mpaka wa 32. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 22 mpaka wa 32. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 22 mpaka wa 32. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 22 mpaka 32. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen. Neno la Mungu linasema hivi: Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Mungu wangu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Maana yake Bwana ni amani. Maana yake Bwana ni amani, Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaitwae Ashera, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi waliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali
imebomolewa na ile ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi, maana yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamuita Yerubaali siku hiyo, yani akamuita Gideon mwanawe Yerubaali siku hiyo, akisema, Baali na atete nawe kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu umeibomoa madhabahu yake. Amen. Tutulie tuombe. Jehova, nalibarikiwe jina lako. Wewe ni Mungu katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu okoaye. Asante Mungu wetu kwa ajili ya sana majira na wakati huu kwa neema yako. Na asante kwa ajili ya watoto wako hawa na wale wanaotusikia mahali popote duniani. Baba, useme na mioyo yetu. Tusaidie tuone ufunuo wa wazi katika neno lako asubuhi ya leo. Uyabariki maisha yetu na utubariki sasa na daima, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, na tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo tunamshukuru Mungu, tunaendelea na semina yetu yenye kichwa kinachosema sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha, the law of creation and life skills. Na neno kuu tunalipata katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, neno ambalo linatuongoza kama neno kuu. Hosea 4:6, Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya sheria na maarifa. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha tangu tumeanza. Na tulikuwa tukizungumza juu ya ujumbe huu unaosema vua na uvae. Na jana jioni tuliangalia sana juu ya psychological fear au psychological phobia of Gideon. Na ni psychological phobia au hofu ya kisaikolojia inayokaa ndani ya mtu ambaye wakati mwingine ana uwezo mkubwa tu wa kufanya mambo mengi. Najua bado tutaangalia sana hii ya hofu. Lakini kama ambavyo tuna endelea na mafundisho, asubuhi ya leo sitazungumzia sana hofu, lakini bado tutakuja kukutana nayo tu katika mfululizo wetu wa mafundisho yetu. Asubuhi hii nataka kuzungumza juu ya kichwa hiki kinachosema vua na uvae. Lakini nataka kuangalia kichwa kidogo, maashera ya familia yanayozuia upenyo. Vua na uvae, maashera ya familia, vua na uvae. Lakini hapa naangalia kidogo juu ya maashera ya familia yanayozuia upenyo katika maisha yako. Maashera ya familia yanayozuia upenyo katika maisha yako. Mabibi na mabwana, Mungu alipomuita Gideon
na akamtuma kwa ajili ya kwenda kukomboa wana wa Israeli waliotumikishwa na utumwa wa Wamidiani. Na katika maisha ya dhiki na taabu ambayo walikuwa wanaishi, kitu cha kwanza ambacho Mungu alimwambia Gideon ni kuivunja maashera ya Baali katika familia. Najua kila mara na mara kadhaa naweza ukawa umepitia semina hii na mafundisho haya, lakini leo nataka kuzungumza na wewe kwa njia ya wepesi mno. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayaona ni ya kiroho sana na yako mbali na wewe, lakini nitatapenda kuzungumza vitu ambavyo ni physical. Hapa nazungumza juu ya maashera ya familia yanayozuia upenyo. Kitu cha kwanza, tunapopambana na psychological fear katika maisha yetu, hofu ya kisaikolojia, lakini tunapozungumza juu ya kuvua na kuvaa, ya kwamba you must be born again, lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uvue baadhi ya vitu fulani katika maisha yako na ukubali kuvaa vitu vingine na mtazamo mpya. Hapa tuna mitazamo mingi ambayo unaweza ukatembea nayo na ukajikuta umekuwa nayo katika maisha yako ya kawaida. Sasa nazungumzia hapa kidogo juu ya maashera ya familia na karakta za familia zinazoweza kuwa ni tatizo na kuzuia maisha ya kiupenyo, lakini maisha yenye malengo, lakini maisha yenye makusudi, lakini pia maashera au karakta za familia zinazoweza kuzuia mtu kufika kwenye destiny ile ambayo alikuwa amekusudiwa kufika. Kwa hiyo maashera ya familia na tafsiri katika taswira na muktadha huo. Na Gideon anakutana na Mungu uso kwa uso kabisa, kama ambavyo tunasema nimeokoka, nimemuona Bwana. Anakutana na Mungu uso kwa uso, anajenga na madhabahu ya Mungu, anaita Yehova Shalom, kwamba Mungu ni amani. Anyway, psychological phobia ilikuwa pale, akafikiri kwamba kwa kuwa nimemuona Mungu uso kwa uso nitakufa. Mungu akamwambia usiogope, wala hautakufa. Akajenga madhabahu, akaita Yehova Shalom, akisema Mungu ni amani. Lakini kidogo usiku huo huo Mungu anakutana naye, anamwambia tafadhali nenda kabomoe madhabahu ya Baali na maashera ya baba yako ambayo baba yako ameyasimamisha katika nyumba yake. Na ili uweze kufika mahali pa kujua nguvu ya Mungu, hauwezi kwenda na maashera ya baba yako. Kwa lazima ukavunje maashera ya familia. Gideon akaogopa kufanya hivyo mchana. Nazungumza na najua baadaye nitazungumza juu ya hofu. Akaogopa kufanya hivyo mchana, kwa hiyo kalazimika afanye usiku. Biblia inasema akaenda akawatafuta watu, wakaenda wakabomoa ile madhabahu, wakachukua na ng'ombe wa sadaka, wakaenda wakavunja ile madhabahu ya Baali, wakabomoa yale maashera, wakachukua maashera ile wakaikatakata vipande ikawa kuni, wakateketeza sadaka kwa kuni ya ile ashera. Na Biblia inasema hapo ndipo Mungu akaanza kuonekana kufanya kazi na Gideon. Kitambo kidogo tu utaona divine changes, mental liberation, ukombozi wa kifikra unatokea baada ya kuachana na maashera ya baba yake. Hapa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza namna ambavyo kila mara tunapozungumza na kufundisha juu ya wakati mwingine religious economy, au pia tunapozungumza juu ya leadership and management, au tunapozungumza na wajasiri ya mali, kile ambacho kinawatesa watu ni maashera ya familia. Na hapa kuna tabia zilizoko katika familia ambazo unazikuta zipo hapo kwenye familia, na mara nyingine zinazuia ule upenyo wa kifikra katika maisha ya mtu.
Na hapa ndipo tunaposema maashera ya familia yanayozuia upenyo. Lazima uvue maashera ya familia. Lazima uvue jambo fulani kwenye maisha yako. Na unaweza ukanielewa au ukanielewa kwa taratibu. Lakini wapo watu ambao wanakuta wakati mwingine ni familia lakini ina focus ndogo, yani wana narrow mind, wana negative mindset. Yani ni watu ambao ukiwaona nafasi ambazo Mungu amewapa, ni wakurugenzi, ni maprofesa, ni madokta wamesoma, wengine ni mabishop, wengine ni wachungaji, mapadri wenye majina, wengine ni mawaziri, lakini familia alikotoka wana negative mindset. Ni tabia, ni maashera ya familia. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na mtaalamu mmoja alisema hivi. The negative mindset will never give you a positive life. Kwa hiyo unaweza ukakosa positive life kwa sababu ya negativity ambazo wakati mwingine zipo kwenye familia. Jana nilisema juu ya mwandishi mmoja alisema hivi. Napoleon Hill katika kitabu chake cha The Law of Success. Nataka ninukuu tena. You were born to win, but to be a winner, you must plan to win, prepare to win, and expect to win. Nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba tumezaliwa ili tuweze kushinda. Lakini kuwa washindaji ni lazima tupange kuwa washindaji. Lakini lazima ujiandae kuwa mshindaji. Lazima uwe na expectation, uwe na matarajio, uexpect kushinda au utazamie na uwe na matazamio ya kushinda. Sasa hapa nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Nasema Gideon akaambiwa nenda kabomwe maashera ya baba yako. Hauwezi kwenda na hayo maashera na ukafanikiwa. Na Mungu hatatembea na mtu ambaye ana maashera ya baba yake. Maashera ambayo wakati mwingine yameshikilia maisha yako. Unasema mchungaji unataka kusema nini? Nataka kusema hivi. Kama kuna vitu ambavyo unaviona kabisa vimekaa kwenye familia, na unaweza ukasikia watu wakilalamika, bwana, kwa tabia hii ya familia, kwa tabia hii ya familia. Once unapotaka kubadilisha mtazamo na muonekano wa maisha yako, lazima ujue kupambana na hilo liashera ambalo limekaa kwenye familia yako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nasema kuna watu wa narrow mind, watu ambao wana negativity, watu wenye mawazo kidogo tu. Kidogo. Nilikwenda kwenye matanga na rafiki yangu. Ni rafiki yangu na nilimsaidia, na sioni vibaya nikishuhudia watu wengine wapone kama yalivyopona. Ni rafiki yangu. By that time alikuwa na master's degree ya economy. Na ni mtu anayetegemewa katika kuandika write up proposal vizuri sana. Na anaombwa na makampuni mengi kuandika maproposal ya maproject makubwa, even ya UN, UNDP, mashirika ya kimataifa. Akafiwa na baba yake. Tukaenda, rafiki yangu, tukaenda Moshi kwenda kuzika. Sasa kwenye matanga kukatokea ugomvi mkubwa. Wanagombania mti mmoja pale kwetu unaitwa meresi. Yaani mti wa meresi ni mti wa mbao ambazo hazitumiki tena hata sasa. Kiswahili cha Biblia inasema mierezi. Kule kwetu Moshi tunaita meresi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mierezi ni mti ambao ulikuwa unapasuliwa mbao zamani. Lakini pia una historia ya kuliwa na wadudu sana. Kwa hiyo hata ufai tena sasa hivi kule kwetu katika kupaua hata nyumba za nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi hata hutumiki. Lakini huyu jamaa ambaye mjini anaweza kutumika vizuri, alipofika baba yao alikufa, lakini kuna kieneo kiko kama kina mto ambacho hakuna ambaye aliachiwa. Ni mahali padogo tu, pana miti michache haifiki miwili au mitatu hivi ya mierezi.
Sasa huyu bwana anasema nilipokuja kumuona baba KSMC aliniambia ameniachia ile miti ya mierezi. My God, my Lord. Sasa yeye ndio msomi kwenye hiyo familia. Nisikilize sawa sawa. At least yeye ndiye amesoma katika hiyo familia. Wenzake hawajasoma. Kuna ambao wana mpango wa kujenga nyumba ya udongo, ndugu zake wengine. Wanataka kujenga nyumba ya udongo, wapate angalau hiyo miti ya hiyo mierezi, waweze kupaulia nyumba. Yeye anakataa. Wale wadogo zake wawili wakaenda kuchukua mashoka, wakatoka nayo pale nje. Wanataka kuwasema damu ya mtu itamwagika hapa. Na ugomvi wa Wachaga ni mbaya sana. Hapa damu ya mtu itamwagika. Baba ametuachia. Aliniambia haujajenga, ukate ile miti pale ujenge. Mimi sijajenga. Sasa ugomvi ni mzito, lakini huyu msomi ndiye anataka ile miti ya mierezi. Ukimwangalia status yake na hiyo miti ya mierezi ni kifo na usingizi. Lakini narrow mind, negative mindset. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa ugomvi ukawa mkubwa, wajamaa wakaingia ndani. Na wajamaa wamevurugwa vibaya. Wanafanya vibarua kijijini, wanapiga sonyo, sijui kama anyway nisiende mbali zaidi. Lakini wamevurugwa vibaya mno. Maisha yamewapiga, wana mauchungu, wanafanya vibarua. Wewe unakuja na Prado unapaki pale, halafu tena bado unataka na mierezi. Nakwambia walitaka kupasopasua na hiyo gari. Na yule jamaa amejitahidi anasema mimi ndo nilimuuguza baba. Actually walikuwa hawajafanya development kubwa. Kwa hiyo nilichokifanya ni si rafiki yangu na mudu na tunazungumza kwa ukaribu. Na hata leo ananisikia, nikamvuta pembeni. Nikatoka naye taratibu. Nasema mchungaji unanipeleka mbele tuende. Kuna migomba, nikaenda naye pembeni, nikamwambia wewe ni wa kukunguta bakora. Mpuzi mkubwa. Wewe ni wakuja kung'ang'ana hapa, unagombana na ndugu zako kwa sababu ya mierezi. Hivi inakuingia akilini kabisa? Unagombania miti ya mierezi mitatu na ndugu zako levo yao ya uchumi unaiona? Wewe ni mtu wa kugombania? Unajua bwana mzee aliniambia mzee gani? Nikamwambia nilikuwa na kuheshimu mjini, lakini kwa hapa nimekuondolea heshima yote. Ni kama vile askari uliyefanya makosa ukanyang'anywa nyota zote. Niambia mpaka sasa na kuona wewe ni mtu wa ovyo mno. Usingeweza kufikia hatua kama hii hapa. Sema mchungaji unamaanisha nini? Nikamwambia unawezaje kuandika proposal za mashirika ya kimataifa, lakini unasahau ya kwamba kule Mufindi, Iringa kuna mashamba ya miti ambayo unaweza ukatengeneza na ukaweka ekari 100, ekari 200, ekari 300 na ukauza na ukafanya project kubwa. Wewe ni wakuja kuhangaika na hii miti hapa? Anaambia, I say kweli bwashe. My God. Nikamwambia tangu leo. Kwanza nakurudisha kwenye kikao cha matanga ukatamke kutoa ile miti, ili tumalize kikao cha matanga hapa na tumwache mama yako mjane. Mama analia, jamani wanangu, baba yenu amezikwa jana, leo mnagombana namna hii, nitakufa. Yani nikamwambia umuone hata mama yako huruma. Ni miti mitatu ya mierezi. Nikikurudisha pale, kitu cha kwanza ufute kauli. Ah, ndio baba mchungaji. Yani tuna kazi jamani, kushughulika na hizi roho maashera. Yani ujelo niliashera la mierezi limekaa humo ndani. Anaona kama hata kuwa na maisha tena hiyo miti mitatu ikishachukuliwa. How? Kambia ukirudi pale kwenye matanga uende ukafute kauli ya kuangangana na hiyo miti ya mierezi. Na ukishamaliza uitamke kutoa kwa ndugu zako. Halafu umtake mama yako radhi. Na tukiondoka tukirudi Dar es Salaam mguu kwa mguu Mufindi, nikutafutie watu wanaweza kukusaidia wilaya ya Kilolo huko Mufindi, Iringa, ukatafute project ya miti. Anambia baba mchungaji nakushukuru sana. Sikuwahi kufikiri. Nimeandika maprojekti mengi, lakini sio kwa nini hili linidondoka. Kama limekudondoka au ni ashera la familia unalozunguka nalo. Inua mkono wako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nikamwambia utaondoka hapa na ngeu. Hawa jamaa wamevurugwa. Na watu wana uchungu wa umaskini. Wanaweza kukupiga ngeu hapa na ukaondoka hapa una ulemavu au ukafa. Lakini unagombania vimiti vitatu. Akaenda pale akasimama akatamka, mama naomba unisamehe na familia yote. Nimeongea na baba mchungaji na amenishauri na nimeelewa sasa
kwamba hiyo miti inachia wadogo zangu, lakini sio hivyo tu peke yake, naomba nilete na tripu za matofali na mchanga na kokoto kwa ajili ya ujenzi. Akili inafunguka. Kana nilimuuliza, hata hapa nyumbani hamjajenga, wewe badala uonekane kwamba ni mtu unaweza kuwasupport familia iwe na nyumba, unakwenda kungania, unabeba mierezi upeleke Kimara. Hello. Basi akatamka pale, watu wakapiga makofi. Najua tena kwenye familia kuna heshima, na vizee vinaamka vinatetemeka, wenyewe vimekunywa ugoro, vikaja pale vikatoa pole. Asante sana mwanangu, asante sana mwanangu, asante, asante. Nikamaliza, tukamaliza matanga, tukarudi. Nilipofika hapa Dar es Salaam nikamuunganisha na marafiki zangu ambao wana kazi za project ya mashamba kule. Akapata mashamba hekari 300. Leo ana mashine. Nisikilize sawa sawa. Leo ana mashine na kiwanda cha kuzalisha nguzo za umeme, na wanavuna kwenye shamba lao kulingana na uwezo aliyokuwa nao. Lakini unaonaje kama angangangana na ashera? Na kuambia hivi leo, ashera la familia lazima livunjike kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi ambao wananielewa sawa sawa? Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Leo anavuna. Nikamwambia leta sadaka ya fungu la 10, usiniletee matatizo hapa. Uwezi kuniambia umeanza kuuza, sio unafanya viwanda mpaka unapeleka miti South Africa. Ni kuone hapa kwanza, na kwa uzito huu uandike cheki. Ikaandikwa cheki inayoeleweka, yenye uzito wake. Mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya! Kwa nini? Maashera lazima yaanguke. Nawaambia kuna watu ambao wangeshafanya mambo makubwa, lakini negative mindset zimewashikilia hapo. Unawaza mambo manyonge. Wewe sio wakuwaza mambo manyonge, wewe ni wakuwaza mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haya, pigie tena Bwana vigelegele. Haleluya! Pengine nitapata nafasi ya kuongea jioni. Wapo watu ambao wana vinyongo. Umetokea kwenye familia ni ina nyongo. Ukiwa na kinyongo hauwezi kuwa leader. Huwezi kuwa leader. Utakuwa ni mtu wa kulaumiwa tu. Kwa sababu kazi yako ni kuhangaika na huyu na shughulika naye na huyu. Ukifika ofisini watu wanafikiri kama as a manager kuna jambo unalowaza kwa ajili ya management, kwa ajili ya kampuni, kuna jambo unawaza kwa ajili ya wizara, kuna jambo unawaza. Kumbe kazi yako huyu yuko hapa. Okay. Huyu yuko hapa. Okay. Huyu nitashughulika naye. Huyu nitamtafuta baadaye. Huyu Unaambiwa kikao kiko Arusha AICC. Tafadhali mkurugenzi wa kampuni hii anapaswa kuwakilisha shirika. Lakini kwa sababu unashughulika na mambo ya watu, unasema aende mkurugenzi mwenza, mimi nina jambo nashughulikia hapa. Una hata haya. Baadaye mkurugenzi mwenza atakuwa mkurugenzi kamili. Na wewe tutakutafutia mahali pa kukupa hata kibanda cha kuuza chipsi huko somewhere. Kwa nini? Hauwezi kuperform to the maximum. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mtu mwenye kinyongo. Watu wapo ambao wanatokea kwenye familia zenye chuki. Wako watu ambao wanafurahia matatizo ya watu wengine mpaka wao wenyewe wanaishi kwa shida kwa ajili ya kushangilia matatizo ya watu wengine. Ni maashera. Wapo watu wa kizazi cha kuzaa nje ya ndoa. Piga au garagaza, lazima wazae nje ya ndoa. Kizazi hicho cha maashera. Wapo kizazi cha watu wa maneno ya uongo ambao hawezi kuongea ukweli daima. Ni uongo mwanzo mwisho. Kipo kizazi cha watu werevu na wenye ujanja ujanja, utapeli utapeli, vipafyumu pafyumu, kujinani kuazimaazima vigari vya watu, kujiselfia. Akifika kwa mtu amejiselfia hapa home kwenu hapo, wewe bwana simama kwa miguu yako. Kujiselfia kwa wenzako, jenga ya kwako. Una haya, simama tuombe kwa ajili yako uende zako kazini. Msije mkaniletea tena maashera ya familia yenu hapa. Mara huo nimechelewa kazini, ngoja nikuombe uende zako. Tuonane jioni. Punga mkono wako pamoja na mimi, inua mkono wako juu. Nataka kuomba pamoja nawe asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawafunika watoto wako kwa damu yako ya thamani. Saa imefika wanapoondoka hapa kwenda kazini na kwenda katika kazi za mikono yao. Ninakushukuru kwa sababu ya roho ya neema katika ibada hii.
Baba, tunavunja maashera ya familia, maroho ya laana, maagano ya kipepo na manguvu ya giza. Tunavunja vifungo na nira na mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekania hivi leo. Ninamuombea kila mmoja na kemea kila negative mindset katika maisha ya watoto wako. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Navunja maashera ya familia, na ngoa maashera ya familia, maroho ya laana, tabia za laana zinazotembea pamoja nao katika familia. Tabia za kufeli, tabia za failure, Baba, tunazivunja kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kila namna yanayoambatana na mifupa na nyama zao kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, uwabariki watoto wako asubuhi ya leo. Uzikubali dhabihu na sadaka zetu. Uzikubali, e Bwana, njia zetu na mapito yetu asubuhi hii. Uso wako uende pamoja nasi. Tubariki kuingia na kutoka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tubariki sisi na sadaka zetu. Amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Naye Mungu aliyeenda na Gideon aende pamoja nawe kwa ushindi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba tafadhali chukua sadaka na dhabihu yako tena asubuhi ya leo. Unapotoa sadaka yako nzuri, mwambie Mungu, ninatoa sadaka yangu kama sadaka ya Gideoni. Na tafadhali jitahidi sana pia jioni uwepo. Tafadhali, tafadhali nakuomba, jioni nitaingia kwa undani katika somo hili. Ni la muhimu. Kuna matabia yametuzuia mno, yamezuia upenyo katika maisha yetu. Kwa nini, nakuomba tafadhali uweze kufika jioni. Mungu akubariki na uwe na siku ya baraka. Amen. Nataka nikujue Yesu, ili niwe nayo amani. Ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka